kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV, kituo chako nambari moja. Karibu tuendelee katika habari zetu za siku ya leo. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Langu jina naitwa Unyancha Edwin. Mwenyekiti wa wafanyakazi hapa nchini wa muungano unaitwa Central Organization of Trade Union, ukipenda KOTU, Bwana Francis Atwoli amemwomba Rais William Samoei Ruto kutupilia mbali kampuni ambazo zimeweza kusajiliwa hapa nchini ambazo utafutia kinadada pamoja na kinakaka kazi nchi za nje, kutokana na mateso ambayo ameona mmoja kwenye mitandao ya kijamii ambaye ni mwanadada ambaye yupo nchi ya Saudi Arabia akinyonyesha mbwa akitumia maziwa yake mwenyewe. Francis Atwoli ambaye ameweza kujitokeza leo Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 tangia kipindi cha kura kukamilika kutokana na mrengo wake kushindwa kwenye uchaguzi mkuu, alisema kwamba njia inafaa kutafutwa ili kufutilia mbali kampuni hizo aswa zile ambazo utafutia kinadada kazi nchi za Uarabuni kutokana na mateso ambayo ameyaona yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Naiomba serikali yetu inayoongozwa naye mtukufu Rais William Samoei Ruto kufutilia kampuni hizo mbali na hata kuwakamata wengine ambao wamewauza kina dada kwa mateso katika mataifa ya Uarabu, jinsi serikali ya Rais hayati Mwai Kibaki chini ya aliyekuwa waziri wa wafanyakazi Phyllis Kandi, ambapo walitupilia mbali ajira kama hizo za Uarabuni. Atwoli aliweza kusungumza kutoka nyumbani kwake Kajiado kuelekea kwa vyombo vya habari siku ya leo. Hata hivyo, Atwoli alisema serikali ya Kenya inafaa kuingilia kati katika mataifa hayo ya Uarabuni na kuitisha kikao na kuweka vikwazo dhidi ya mateso ambayo kinakaka pamoja na kinadada upitia katika mataifa hayo, angalau kuona kama manyanyaso ambayo Wakenya hao upitia yameweza kupungua. Ni heri upate kipato cha shilingi 10,000 na ubaki hapa nchini, kwani kazi ambazo kinadada huenda kutafuta nchi za Uarabuni ni za kuibisha mno. Ni kazi ambazo kuanzia sasa hivi hatutaweza kuruhusu watu wetu wa kuelekea katika nchi hizo za Uarabuni, Atwoli aliweza kuongea. Kutokana na kanda ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya mwanadada mmoja ambaye ananyonyesha mbwa kutumia maziwa yake mwenyewe nchi ya Uarabuni, Atwoli alisema kwamba mwanadada huyo imebainika kwamba alitoka hapa nchini Kenya miezi miwili iliyopita na ameanza kuonyeshwa mateso mapema. Atwoli alimuomba Rais William Samoei Ruto kuingilia kati angalau kuweza kuwakomboa Wakenya ambao wanapitia mateso upande wa Saudi Arabia, huko akimuomba Rais William Samoei Ruto aweze kuzindua kazi nyingi kwa Wakenya ili kuweza kupunguza Wakenya kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea katika mataifa hayo ya Warabu kuendelea kuteseka. Ini Sam TV, zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina Unyancha Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.